ibada hii tukufu ili kukabidhi roho ya mwenda zake katika mikono wa Mwenyezi Mungu. Ningependa nikaribishe Padre James atuongoze katika ibada hii. Karibu Padre, tuongoze katika ibada. Tuombe. Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu, alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, koleta roho yake ifurahi kwako mbinguni, pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Haleluya! Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Mungu matendo yako yatisha kama nini. Oh, haleluya. Haleluya. Sema amen. Zangu tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Sote tukisema twakuomba utusikie. Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, pokee kazi zao njema. Twakuomba utusikie. Waombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha mama huyu. Bwana, watulize wote waliofiwa. Bwana, tuwakuombe. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu safarini hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Bwana, tuwakuombe. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tukorumwe igambo mbiruje kuno sasa.
Mungu we mataifa washangilie Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Unaweka mwili wake udongoni, rudie ulipotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba kupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Family members, Dobro, dobro. Ei. Tá aqui. Tô vendo aqui. Mama!
Ufalme wako ufike, utakalo kama ulivyokuwa kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea. Tutie katika nafsi ya utu. Hazina mwisho, rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi, na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Raha ya milele umpe Bwana. Amana milele mwangazie Bwana. Hapumzike kwa amani. Amina. Kana ema aliye uliumbwa pasipo dhambi ya asili, tuombee sisi wenye kukimbilia kwako. Tuombe. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliye mpatanishi wetu kwa Mungu Baba, na uliye kubali kumteua mama yako Bikira Maria kwa mama yetu, na pia mpatanishi wetu kwako, tunakuomba kila anayekuja kuomba wema wako mchalie na afurahi kupokea kwa kupitia kwake. Amina. Tunakimbilia ulinzi wako sasa mtakatifu wa Mungu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endeni na amani. Tumshukuru Mungu. Baba! Naweza pisha sasa mafundi waendelee.
Jake and Nick. Right. Dykes and the Kent. Wait, I'm not a neighbor.